Nimesikia habari zako Yesu, nami Bwana naogopa sana. Nimesikia habari zako Yesu, neno la Mungu linasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Amen. Amen. Kwa hivyo jioni ya leo, au sijui unanitazama kutoka wapi, wakati huu wa neno la Mungu, ninataka nikutie moyo ya kwamba ni vizuri kuweza kukaa katika neno la Mungu. Na jioni ya leo nataka kusema hivi, kwa muda mfupi nimekuwa nikitafakari kuhusu neno hili, hatari ya kufunga makanisa kwa Wakristo. Na kama vile mmeona nchi zikichukua tahadhari kwa ajili ya uchumi, tahadhari kwa ajili ya maisha ya wananchi wao, ni muhimu ya kwamba kama kanisa watu wachukue tahadhari kwa ajili ya mambo haya ambayo yanaendelea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu akaona mambo haya na akataka atufundishe kitu kwa kitabu cha Yohana 21. Akasema hivi, nitalisoma neno la Mungu kwa Kiingereza, baadaye utaliona kwa Kiswahili. Kwa runinga yako utaiona kwa Kiswahili, lakini naisoma kwa Kiingereza. Nasema hivi, after these things Jesus showed himself again to the disciples. Amen. At the Sea of Tiberias, and on this wise showed himself. There were together Simeon Peter, and Thomas called Didymus, and Nathanael of Cana in Galilee, and the sons of Zebedee, and the two other of his disciples. Simeon Peter said unto them, I go fishing. They say unto him, we also go with you. So they went forth and entered into a ship immediately, and at that night they caught nothing. Kwa muda huu mfupi nataka kusema kama vile ambavyo neno la Mungu limeandika hapa ya kwamba wakati ambapo Yesu amesulubiwa Ijumaa, Jumamosi imekuwepo na Jumapili Yesu amefufuka, ilifika wakati Petro, mwanafunzi wa Yesu, aliyempenda Yesu sana, aliyejitolea akasema ya kwamba Bwana Yesu, hakuna mtu ambaye atakuletea mateso, hata kama kufa nitakufa pamoja na wewe. Yule aliyetoa upanga wake na kumkata mtu sikio kwa sababu ya kutaka kujaribu kumwokoa Yesu. Huyu Petro amefika wakati amesema ya kwamba mimi naona sasa aliyekuwa akituambia tuvuke kwenda sehemu fulani, aliyekuwa anatuambia kwamba chukueni chakula mkalishe watu, ameondoka. Kwa hivyo nifanye nini? Mimi nataka nirudi biashara yangu ya kwanza. Akaamua kurudi kwenda kuvua samaki. Akaamua kwenda kufanya kitu alichohama kutoka. Akaamua kwenda kufanya kitu ambacho Yesu pale mwanzoni alimwambia kwamba Petro, ninaamua ya kwamba kutoka leo hautakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Lakini kwa miaka mitatu alikuwa ametembea na Yesu akijifunza kuomba, akiona kazi ya Mungu ikitendeka, akiona miujiza ikitendeka, akiona vipofu akiona, akiona viwete wakitembea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameona nguvu za Mungu zikitembea katika Yesu. Na wakati imefika Yesu anaondoka, akaanza kuandaa na kuambia kwamba mimi sitakuwa nanyi, nitatoka kwenu kidogo kidogo nitarudi. Wakati ameona ya kwamba Yesu hayupo, wakiwa wamekaa na wale wanafunzi wake, akaona ya kwamba sasa ratiba hatuna, we have no program, hatuna kitu ambacho sasa kinatuongoza ya kwamba leo tunafanya hivi, kesho tunafanya hivi. Aliyekuwa mratibu, the organizer, the planner, aliyekuwa akipanga ya kwamba wataenda wapi, watafanya nini, alikuwa ametoka kati yao. Na sasa hiyo ndio hatari ambayo imetokea. Kama kanisa unaweza kuta watu wamerudi kwenda kufanya mambo ambayo walikuwa hawafanyi. Kwa sababu gani?
ile ratiba waliokuwa wamezoea. Mtu alikuwa amezoea kwamba akiamka Jumapili asubuhi atajiandaa. Watu walikuwa wamezoea hata kusema ya kwamba nitavaa nguo nzuri nikienda kanisani. Watu walikuwa hata wanasema ya kwamba Sunday best. Nafikiri sio mara ya kwanza kusikia neno Sunday best. Watu wana nguo ambazo walihifadhi kwa ajili ya Jumapili. Very good. Ni kwa nini walikuwa wanafanya mambo haya? Kwa sababu walikuwa wamezoea kwamba ikifika siku ya ibada, mtu atajipanga na jamii yake, ataondoka aende kwa ibada kanisani. Sasa wakati ambapo umefika, unakuta ya kwamba makanisa yamefungwa milango. Kuna hatari ya watu kurudi kwenda kufanya mambo ambayo walikuwa wakifanya hapo awali. Hatari ya watu kusahau hata kumpatia Mungu ibada. Kweli kabisa. Neno la Mungu linasema moyo wako ndio hekalu la Mungu. Amen. Huu mtazamo ambao tumekuwa nao ya kwamba lazima tuwe kwa jengo. Japo kuna faida ya kukaa katika jengo, kukaa kwa ushirika pamoja, maana Biblia inasema hivi, chuma hunoa chuma. Sasa kama chuma hunoa chuma, tunapokuwa kwa ushirika, unakuta mtu akiwa na jambo lingine anamjenga mwingine, anamtia mwingine moyo, kitu kama hicho. Lakini ngoja nimwambie, kuna hatari sasa ya kwamba watu wanaweza kurudi kwenda kufanya mambo ambayo waliitwa kutoka. Mambo ambayo watu walihama kutoka. Unaweza kuta watu wanarudi pale kwa sababu sasa ratiba haipo. Unajua kanisani wakati mwingine unakuta kwamba hata mtu anaweza kufuatilia na kuona ya kwamba je, mbona fulani hakuja kanisani? Lakini leo hii mwezi mmoja umepita, miezi miwili ndio hii inaenda, mwezi wa 3. Hatujui ni lini janga hili litaisha, na ikiwa itaendelea hivi, mpendwa mtazamaji, mpendwa Mkristo ambaye uliitwa kwa jina la Kristo, safari yetu haikuwa ya kwamba tuishie hapa, haikuwa ya kwamba tukwame hapa. Inatupasa ya kwamba tusonge mbele mpaka tumaliza safari yetu. Safari yetu ni kuurithi uzima wa milele. Haleluya. Sasa mambo haya ambayo yanatembea sasa hivi, mambo ambayo yanafanyika sasa hivi, lazima tujihadhari nayo. Kuna hatari kubwa, na hii hatari lazima tujikinge nayo. Amen. Amen. Kwa hivyo wakati huu wa sasa, ningependa kwamba niweze kupeana tu this warning. Hii tahadhari, watu wachukue tahadhari kabla ya hatari. Hatuwezi kuamua, ikiwa ni Mkristo kabisa anajielewa, hawezi kuamua siku ya kumpa Mungu ibada ndio siku anaamua kwenda kuboma nyumba yake. Siku ya kumpa Mungu ibada ndio anaamua kwenda kutembelea rafiki yake. Haiwezekani. Hata wakati mambo hayafai, hata wakati mgumu wa kuingia kwa ibada, inatupasa ya kwamba kama kanisa tuweze kukaa na kusema ya kwamba ni muda wangu wa kumpea Mungu ibada. Biblia inasema ya kwamba siku 6 Bwana akaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, lakini siku ya 7 hata yeye mwenyewe alikaa chini akasema leo nitapumzika. Amen. Na ndio maana ni muhimu kama Mkristo uwe na desturi, uwe na tabia ya kutenga muda wako wa kutafuta uso wa Bwana, muda wako wa kumwabudu Bwana, muda wako wa kuheshimu Bwana, kwa sababu hiyo ndio tulioitiwa. Neno la Mungu linasema hivi, wajibu, jukumu tulilopewa sisi kama wanadamu ni kwamba tukamwabudu Mungu. Haleluya. Amen. Kwa hivyo nisingependa nichukue muda wako sana, lakini nataka ujiulize swali hili. Je, tangu watu ambiwe kwamba sasa hakuna mkusanyiko wa watu wengi kanisani, umetoa ibada ya namna gani mbele za Bwana? Ni mawazo yaliyo duni watu kufikiri ya kwamba watu wanaenda kanisani kwa ajili ya sadaka. Ibada yetu tunaitoa kwa Bwana kwa sababu tuna lengo ya kwamba pale mwisho tuje kuurithi uzima wa milele. Amen. Ibada ya aina gani umetoa mbele za Bwana? Kama umekuwa ni mtu ambao umelegea siku ya Jumapili hata haufanyi chochote, rudi katika upendo wako ule wa kwanza. Wewe ulikuwa praise and worship. Je, huduma yako ya praise and worship unaifanyaje sasa? Wewe ulikuwa ni muombezi. What are you doing? Wewe ulikuwa ni mkaribisha. Huduma yako unaendeleaje leo? Nataka nikuulize, mwisho wako uwe bora kuliko mwanzo wako. Maana Biblia inasema kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hatuwezi malizia vibaya. Mimi ninasema hivi, sitamaliza vibaya. Na ninasema hivi na wewe pia, usimalize vibaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Tusivunjike moyo kwa sababu leo hatuwezi kusanyika wengi, lakini tuseme hivi, imani yangu itakuwa thabiti, imani yangu itakuwa imara. Sitaogopa, sitavunjika moyo, sitakata tamaa. Nitamheshimu Mungu kwa maisha yangu, nitamwabudu Mungu kwa maisha yangu, na hiyo itakuwa ni kitu kizuri. Amen. Ni vizuri wakati tarumbeti inapopigwa upatikane ukiwa tayari. Amen. Usiwe kama yule mwanamwali mpumbavu ambaye alialikwa harusi, akachukua hatua akaenda kwa harusi, akachukua taa, lakini shida hakuchukua mafuta. Sasa wakati bwana harusi amefika, alimpata namna gani? Alimpata sasa ameona kuna umuhimu wa mafuta, amekimbia kwenda kununua mafuta. Ni nini kilifanyika? Alirudi kama bwana harusi amesha ingia. Sasa akafungiwa nje. Muda wake amepoteza kwenda harusi, muda wake amepoteza kununua taa kwenda kwa harusi. Isingekuwa neema ya Bwana, unajua wengi wetu tunaweza potea. Pamoja na kwamba tulimjua Kristo, pamoja na kwamba tumejua kweli anarudi, lakini unaweza kuta ya kwamba umepotea. Kwa sababu gani? Umekosa ufahamu. Bwana harusi anakuja, na wewe na mimi tumealikwa kwenye harusi. Tusirudi tukajisahau kama vile Petro alijisahau akaenda kuanza kuvua samaki. Nataka nikuoneshe hivi, fungu la 3 linasema hivi, na Petero hawakupata chochote. Ikiwa wewe ulimjua Kristo, umeishi ndani ya Kristo, lakini umeanza kulegea na kufanya mambo ni kama wewe hata haujielewi, unajua unavuna hasara. Kwa kweli ni kwamba kama unamjua Kristo, endelea katika Kristo. Si wajinga wanaomfahamu Kristo, ni wenye akili. Yes. Kwa hivyo wanasema Mungu awabariki sana, na kama ungependa kumpokea Bwana Yesu, nataka urudie nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako, na nimekubali na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu, nimeomba na kuokoka. Amen. Amen. Ikiwa umeomba ombi hilo, ninaamini ya kwamba Yesu ataanza kufanya kitu ndani yako. Mpaka wakati mwingine tena, kutoka City of Hope, Pefa NYATECHI, ninakutakia amani ya Bwana na baraka za Bwana. Amen. Nimesikia habari zako Yesu, nami Bwana naogopa sana. Nimesikia habari zako Yesu,